unaweza kuwa umefika mwisho. Hata Hana alikuwa amefika mwisho kabisa, alikuwa ametupa hope, hakuwa na hope. Unaona wewe ni kuisha unaisha, unaona kwenu ni kuisha mnaisha, maisha yako, maisha yenu imefika mwisho. But I tell you, our God has a solution for you, has a solution for your family, has a solution for your life. In the name of Jesus, I want to speak a word over your life. Amen. Siku ya Sunday, uje ukiwa umejitayarisha zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ni siku ambayo nitanenea maisha yako. Hata huyo mwenye yako mbali, mwambie fikisha miguu yako Blessings Revival Center Kigumo, unenewe neno. Amen. Hata kama hayuko kwa hii madhabahu, mwambie kuja unenewe neno. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fear nothing. Fear nothing. Fear nothing. Oh, Hana asingenenewa na Eli. Hangempata Samueli. Ili siku moja anene neno kwa Hana. Na ili kukejeliwa kwake na Penina. Ifike mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa mtumishi wa Mungu kwa maisha yako. Umuhimu wa mtumishi wa Mungu kwa maisha yako.